Chikosori cha Kisii County League playoffs ni go che komo alili tukoli ya lero aschin koyo iwele chanya lakoba chikosori kwa ime ege tiki ya mara ni primary. Chikosori ntanga ni nigo ya ringe yoko ligeli bagaji ya gata to na kane ni go ya chikosori kuwaga tie timu yentanda FC. Na wego liyamo FC ase timu yentanda ya nyorobo bui we chikori sato ase emo. Na wego chikosori ya kabere yoko ligia omobui ya chikosori kuwaga tie timu ya wawaracho na igale combined. Ase timu ya wawaracho ya nyikora timu ya igale chikori sato ase emo. Abatelili awakuru wa sorongo ragusi na wego NC ya Kenya wekio mbegetene lete chikosori kia FKF. Niko wikila na sige tie kibo igo, ilio kwena na ebiyo uchia asiki timu ichio kukendelea kwa wasoli ya asoro ngoru. Nchengoro kwa Edwin Nyabuti, head coach Entanda. Nde nomo kwa kombo nne sana, ase ngenche asiri tukori ya rero, tuwa hiki rase kukani waito kwa renge. Umani wa mangane timu yetu wanyiru siri ya tambe. Nkwena na management ya timu Entanda, mbiya mono. E family na community Entanda nguwa nilimbiya mono. Ama shabiki ya ito, tinko beba. Wabera wenye nchia nana sana ase nge njeo saksidi kwa hito baka ase tuwa ike hili mwenye liansa ikuwa raisi so imechipamba hini game kumeshina so kitu naesa sema wenye wakafu nje itimbo baracho inenda regionals unataka sipuwa sisho kama unesa kuwa sikuza wa itimu unaesa ingia ndani sikuwa itimu yote ya mbaracho FC una talent huku majama wa duke nijinga kereso cheze game wa presentari ya kukuna so kutengeneza omba. Well, this has been a good one. I'm going to support you. Today, I'm going to reward you. I'm going to support you. I'm vying for the women representative at the national level. Now, I'm very happy because there are so many teams from Kisii County when you want to chase a league. So, we want to increase the number of women teams, number of women coaches, and number of women referees. Sasa leo, tumefurahi sana kwa sababu tumekuja hapa kwa mambo ya mpira. Na tunajua kwamba mpira inaunganisha watu. Na vile tumekuja hapa tumetoka sehemu mbalimbali. Kuna watu wametoka Bobasi hapa. Kuna watu wametoka sehemu zingine za huko Bomachoge na watu wa Bugetutu. Na mpira leo imetuunganisha. E timu ya Gorogunga igale combined. Nchende fan yae. Ni jonde fan. Lakini digamba tevi. E timu yale kuchia zanero. Na wayachia sabu ya yakuwa igale combined. Na unajua sio kubali kushindwa sio? Sio mshindani. So abantu ninje mba train buya, njembalende buya, egere bache babuye next time.